alichukua hizo vitole mbili zake zake akaingiza ndani ya mwili yangu ya siri. Pole sana. Pole. Melisa, wewe sioni kama nitakaa na wewe. Nikamuuliza ni kwa nini. Hakaniambia sioni kama nitakaa na wewe. Unaleta wanaume kwa nyumba. Nikamuuliza nyumba kama hii inaweza kuleta wanaume, nilale na wanaume kwa kitanda na watoto wangu walale chini. Hii kitanda ndio nalala na watoto. Akauliza mtoto akamwambia hapana. Mama analanga na sisi kwa kitanda. Mama yangu mvuke nyasha anafunga hii tandarua yaweka fundi huko juu. Maji kienda kinyesha kwa hii tandarua anachota kimwaka nje. Hakuwezeshwa kutosheka. Aliniambia utanitambua mimi ni nani. Mimi nikamuuliza, mimi niko na Mungu wangu na wewe uko na Mungu wako. Hata yeye unaniambia ati ipanga unanishikia hii. Hii panga iwezi kunikata. Hii panga itakata wewe. Ukitani itakata mimi, itakata wewe. Nikanyamaza tu. Bila nitoka tu kwa ndugu yake. Saa 5 ya usiku kanikuta nimelala. Nimetengenezea watoto mahali. Nimekunja tandarua nimewatandikia chini wamelala. Kanikuta niko kwa kitanda. Akaniambia mwili yako ya siri. Nataka niangalie ni wanaume wangapi wenye wameingia kwa huko ndani. Nikamuuliza ni mwanaume mkani mwenye mimi na shehe naye. Mimi sioni mwanaume mwenye anaingia kwa hii nyumba wala sioni mwanaume mwenye anatembea naye. Nimeona kuna mwanaume nimeambiwa. Nikamuuliza nani amekwambia huyo? Akaenda huko tu hata kwa majirani kuuliza. Majirani wanamwambia tu maneno yenye nasema hii. Yeye hatua yenye alichukua hizo vitole mbili zake. Zake. Akaingiza ndani ya mwili yangu ya siri. Pole sana. Pole sana. Ni uchungu. Bila lingisa, kitu niliona nikienda kukojoa, kuna vitu zilikuwa zinatoka kama nyama. Nilihusu uchungu, miezi 3. Ilifika mahali paka nikasema, mtu mwenye anaitwa mwanaume. Simutaki kwa mwili yangu. Hey guys, welcome back again and this is Bob Shakwila Show. We bring you stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndipo sasa leo niko hapa na mimi with an amazing sister ambaye ako na story ya maisha yake ambayo nina imani ya kwamba tukisikia itakuwa kifungua macho na kila mtu ataweza kujifunza moja ama mbili kutokana na story ama kisa cha maisha yake. Karibu sana kwenye show, ningependa utuambie kwa majina ni nani? Majina yangu naitwa Melisa Adhiambo. Melisa Adhiambo. Melisa Adhiambo, karibu sana kwenye show ya Bob Shakwila. Na Melisa, najua imekuchukua ni courage ama niseme ni ujasiri ndio mtu akuja ongea mambo yake ya saa ya ndani. Lakini nakwambia leo umekuja kuokoa wasichana wengi wenye pengine wangefika kwa hali kama yako washindwe hata wajinyonge, si ndio? Ni sababu nakuita jemedari wa story yako mwenyewe. You are a true heroine of your own story kwa kizungu. Karibu sana kwenye show. Ningependa ujikakamue, ujikusanye tunapoanza hadi tamati. Karibu sana. Ningependa tuanze. Mimi majina yangu naitwa Melisa Adhiambo. Kutoka Huisero. Hirandu Eshitalo. Huisero kwa kina Haluari. Hirandu Eshitalo. Mimi nikianza maisha ya nyumbani vile tulikuwa. Baba yangu aliaga akiniacha na miaka 4 na nusu. Nduku yangu mwanifuata alikuwa kwa na miaka 2. Nduku yangu mtoko alikuwa na miezi 8. Juu kuna wengine walikuwa mbele yangu. Sasa kafika mahali tukaendelea hivyo na mama. Papa alituacha kwa nyumba ya nyasi. Hiyo nyumba ikafika mahali inanyesha kila mahali. Mama yangu alikuwa anaingia chini ya kitanda. Sisi tulikuwa tunaingia chini ya kitanda. Mama yangu analala juu ya kitanda na huyu mtoto wake anachifunika juala. Halafu analala. Sikuona mama yangu ametutoroka hata ametuacha. Mile baba yetu alikufa kama tungali watoko. Atutoroka atuache. Tukaendelea hivyo na maisha na mama, tukaendelea hivyo. Akasema, wacha nipike kupombe. Angalau hii pombe inaweza kunisaidia. Bila alianza pombe kila siku polisi. Akasema kwani nafanyia polisi? Na hii pombe nilikuwa napika isaidie watoto wangu.
Mm-hmm. Ikafika mahali akalemewa na hiyo pombe, kawachana nayo. Alikuwa anapika chai yenye na sukari, ya hii machani ya nyasi. Mm-hmm. Kwa kilio anaitanga nduvia. Mm. Alikuwa anapika hiyo nduvia. Na anaenda msituni anachuna mapera ndo ya 10 liter. Juu alikuwa na watoto saba. Achune hiyo 10 liter ndio alete ndio hii mapera isafu wao watoto wake. Tukaendelea na hiyo maisha, tukaendelea na hiyo maisha. Huyu ndugu wangu mtoka akakuro. Mimi kafika mahali. Nikasema hapana. Dada yangu mkubwa ameenda kuoleka. Mwenye ninafuata mara pili ameenda kuoleka. Wameoleka kwa bwana yenye wana asandi, waweza hata kutusaidia. Mm-hmm. Tunaendelea tu kuhangaika. Tunaendelea tu kuhangaika. Kafikisha miaka 10. Bado tunahangaika tu. 11. Tunahangaika 12. 13, 14, 15. Kisha 15. Tunahangaika tu. Tunahangaika tu. Mama yangu akasema nitafanyaje hawa watoto wangu? Nikamwambia hapana. Oh mama, umeenda unakonjeka. Na before nifikisha 15, nilifikisha kama nafanya kazi kwa mama mwingine. Mm. Huyo mama kufanya kazi kwake ni kuingia, niliingia mzuri. Mhm. Tukakaa naye mzuri. Nikaendeleza kazi mzuri. Lakini ilifika mahali akaanza kuleta mkanga kwa nyumba. Mkanga? Eh. Hey. Mhm. Bila hiyo mama alileta mkanga. Baba bwana yake alikuwa analeta mkanga. Mhm. Bila alileta mkanga kwa nyumba, kafika mahali nikasema bana, mimi sikuona mama yangu akileta watu kama hawa. Juu hiyo mkanga akiingia kwa ploti, kila mtu anahofia harufu. Hiyo viatu ya ngozi. Hiyo viatu inanuka, sio hakuwa anaosha viatu, hakuwa anaoka. Mhm. Inanuka. Nilikuwa nachuuliza kwani huyu mtu anakaanga wapi? Mhm. Wakati anaingia tu majirani wanaanza kulia. Wakati anaingia majirani wanaanza kulia. Mhm. Nikaendelea tu kunyamaza. Mhm. Hatukuwa na haraka. Bwana akiingia kwa hiyo bedroom, hivi atapaka kipika. Siku hiyo atanunua kuku. Huyo mganga. Eh. Atanunua kuku, nyama, mayai, mchele inapikwa pilau, mchele bure. Mbaka yani wanapika tu vitu mingi, machapati zinapikwa hapo. Sasa kuku inapikwa fry nimechomwa kwa mafuta. Ukitaka kuku ya supu, ukitaka kuku ya mafuta mtakula hiyo siku. Sasa bila bwana anaingia huko. Mganga ama bwana? Huyo bwana ameingia kwa bedroom, sasa mkanga amekuja kutembelea. So yeye amekuja kutembelea mtoto wangu. Mhm. Alimhitaji. Huyo mkanga ikafika mahali wameingia kwa hiyo bedroom. Na huyu bwana ndio anafanyia kazi, huyu mtoto wangu. Anamwambia anatoa manguo yote. Anaambia nani sasa? Anaambia mtoto wangu mwanaume huyu. Mhm. Atoe manguo yote, anapaka bila amesaliwa. Mhm. Alikuwa anamshika hii mwili yote mpaka mahali pake pasiri. Mhm. Anamshika na kuna matawa alikuwa anampaka kwa mwili. Ah. Nikaendelea na huyo, nikaendelea na yeye. Bwana akatoka, kafaa manguo. Akitoka kwa anaambiwa aende uoke. Mhm. Yeye anaenda naoke. Ikafika mahali bibi akaingia ndani. Bibi akaingia ndani. Kamwambia toa manguo, akatoa manguo. Akamsachi mwili yote. Alimsachi mwili yote, alimsachi mwili yote, alimsachi mwili yote. Nikasema huyu mtu anamsachi hata mahali pake pasiri. Anashika paka bibi ya mdosi wako. Eh. Sasa nilikuwa naangalia kwa shimo ya kifungua loko. Mhm. Ibile hii kamera imekaa tu hivyo hata yeye alikuwa yani ukimwangalia unaona tu kitu yenye nafanywa huko. Mhm. Nikaita hata rafiki yake, nikamwambia alikuwa amekuja kumtembelea kucha uone, akaingia. Nikamwambia angalia yako hapa. Kuangalia na sachi huyu mwili yote. Kumalizia huyo mama, hiyo mama akaenda akaoga. Akaniuliza dada yangu. Wewe mganga? Eh, uingie huyu uingie kwa hii bedroom. Mimi nikaingia. Wewe alikuwa ananiambia nitoe manguo. Nikapiga nduru nikamwambia mimi kwa saa hii siwezi kutoa manguo. Sikuona mama yangu kifanywa vitu kama hii. Akaniambia umekataa maneno yangu, utashangaa. Kesho usitoke hapa, unaenda kwa duka. Utachionea mwenyewe kwa mwili. Fika kesho yake, kuna mama alinipeleka kwa kanisa nyingine. Kwa Lecho Maria. Huyo Mlecho akaniambia mama, ninaona kifo iko mbele yako. Kuna mtu alikuja kwa nyumba, nikamwambia he. Akaniambia nielezee yako, mimi nikaanza kumuelezea. Kumaliza kumuelezea,
Akaniambia Mungu akusaidie. Hiyo mama alitoka kwa kazi kama amechelewa. Kanituma saa 4 kununua mboga. Ndio alinituma kununua mboga, kali kanikonga. Hata alama ndio hii kwa mguu. Alama ndio hii alama, hii ni nyama yenye walivuruta ndani wakitoa mawe. Ndio akanishona. Alama ilikuwa kwa kichwa. Nilimaliza siku 7, siku ya 8 ndio nikarutisha fahamu. Kurutisha fahamu nilikaa kama muenda simu. Kuna msichana alikuwa anafanya kwa hiyo ploti kasi. Alikuwa rafiki yangu. Alikuwa na nini paka niambie. Mimi nilikuwa namchenga. Huyo msichana ndio nitangulia kuita, nikamuita, nikamuita Mbinya. Mbinya sukuje. Alikuwa mkizi. Sukuje. Kuja wane, kuja nisaidie kazi. Kama niko na kazi alikuwa ananisaidia, na yeye kama kuna kazi alikuwa anamsaidia. Sasa ikafika mahali hao wakaona napika kelele kwa nini kwa hospitali. Sasa ukanyanga chini mkundo nikachua niko na uchungu niliumia. Na hizo siku 7 nilikuwa na viatu kwa mguu, patipati kwa mguu. Nilikuwa na kifungu na nilikuwa na pesa kwa mkono. Daktari mkubwa akawaambia huyu data cha kufa. Huyu pata yako, huyu angadi hai. Nikaendelea na hiyo maisha. Nikaendelea na hiyo maisha. Wakapigia mama yangu simu haikukua. Mtu akapeleka barua. Hakasema wakati nilitoka hospitali nikaendelea kuishi na huyu mama. Huyu mama alishindwa, nilimwambia nataka kwenda kwetu. Akanielekeza akaniambia utaendelea tukaa kwa hii nyumba kunifanyia kazi. Mimi nikamwambia sio lazima nikufanyie kazi niishi na wewe. Kafika mahali huyu bwana yake huyu mtoto wangu mwanaume huyu. Mama yake msasa akatoka nyumbani kuja kutembelea watoto wake Nairobi hapa. Kuja nikakaa na yeye, bila wao walikuwa naenda kazi wakaniwacha na yeye. Nikamwambia mama, mimi sitakuita chocho. Mama yangu wewe ni mama yangu. Nilipata ajali, kijana yako walifanya hivi na hivi. Yeye akatulia tu. Nikamwambia ile siku ya kwenda nyumbani taenda na wewe. Akaniuliza pesa itatoka wapi? Nikamwambia mimi sitakujua mahali penye pesa itatoka. Bila walikuwa naenda wanamsindikisha kupanda gari. Kuna watu wanekanga misiko kwa puti. Mimi nilipanda nilikaa kwa puti. Kaa kwa hiyo puti kufika town, watu wanashuka kupanda gari ya kwenda ushako. Mimi ninashuka. Wananiuliza juu mwenye alikuwa anaweka vitu kwa puti, nilimwambia. Usiwaambie kuna mtu mwenye amekaa huko nyuma. Na alikuwa anaona nikilia machozi. Hakuwaambia mimi kufika town nikashuka. Huyu mama anakatiwa ticket, mimi nawaambia hata mimi mkate yangu. Akasema sina fare turudi, utaenda baadaye. Mimi nikamwambia siwezi kwenda baadaye, mimi nataka kwenda kuona wazazi wangu. Siwezi kukaa tu hapa. Na mama yangu nyumbani sijui anafikiria nini. Akaendelea hivyo. Aliamua kukopa pesa juu polisi walikuja kama ninapika nduru. Ikapita hiyo gari isimame wanitafutie fare. Niende nyumbani. Bila nilifika nyumbani nilipata kama wanahudhuria matanga yangu. Bila walikuwa wanahudhuria matanga nikauliza mama kwani kunaendaje? Hatu walileta barua ikisema tulikufa. Sasa hao walikuwa wanangojea mwili. Mama yangu huwa amekaa amechanga pesa. Mimi kuingia nikafika kwa mlango na nikapiga makoti. Nikaambia mama yangu hakuna mahali penye nitaenda kazi. Nitaenda kuoleka. Kuendelea hivyo nikaenda kuoleka. Sasa hiyo nilikuwa na 18 years. Nikaenda kuoleka. Bila nilienda kuoleka. Ulitafuta tu mtu au mtu alikutafuta? Nilienda kwa kutembelea tata yangu. Kuna mwanaume alikuja hapo tukaongea na yeye. Nikafikiria pengine nimepatika. Bila mama yangu ako na shida. Na hata pata nanyesha na mvua. Wacha nioleke na huyu kama mtu mzuri. Tuweka akili yetu pamoja tujengee mama yangu nyumba. Kumbe huyu mtu sikuwa nimeangukia bwana, nilikuwa nimeangukia umbo mwitu. Huyu mtu alikuwa mwizi. Akitoka utasikia kuku ya mtu imepotea kama hii jokoi nimesimama hapa. Akitoka utafikiria kuku ya mtu imepotea. Akitoka unafikiria ndizi ya mtu imepotea. Hapa nilikuwa nauliza watu nani mwenye anaipa watu waniambie. Nani mwenye anaipa watu waniambie. Nikaambia watu kama mnanificha. Siku moja Mungu atanifunulia. Nikaendelea tu hivyo. Nikaendelea tu kana na hiyo mwaka nilioleka nikashika mimba. Kushika hiyo mimba, nikamaliza na yeye miezi 3,
akaenda kazi. Akaniambia nimekuacha kwa hii boma, kaa kwa hii boma vizuri. Usiwe mtu wa kutembea tembea kwa maboma. Weka kwa hii boma. Ndakuwa na kusukumi yako, nikipata pesa kidogo naweza kutumanisha hata mtu akulete. Akulete uje upate usaidizi. Bila alienda aliniwacha na miezi tatu. Nikaendelea tu kukaa kwa boma. Yeye ameenda amekaa, hakuna usaidizi yoyote ananisaidia nayo. Ikafika mahali mwezi wa 8 tarehe 1. Mimba ilikuwa nayo katoka. Ilikuwa usuni kwangu. Ilikuwa usuni kwa watu. Pole. Shemeji yangu alipatiwa chembe mwenye ameoa dada yangu. Alipatiwa chembe alisaidia kuchimba shimo ya mtoto. Aliniambia mimi sio mimi na mshiro hata mimi sio mkanga. Mimi nilikuwa nimeoleka kwa watu wenye wanichita wakanga. Wakanga? Akaniambia mimi sio mkanga, mimi na mshiro hata nakaenda. Mtoto alitoka saa 6. Na hiyo kutoka alitokea kwa njia nikipeleka hospitali. Hiyo maji yenye napasukanga ndio mtoto atoke. Ilitoka vitu zingine kama samati ya ng'ombe na inanuka. Watu wenye walikuwa wamemtambua Mungu ndio walikaa na mimi. Pale hakukuwa na tamu yoyote. Hiyo vitu ndio ilikuwa, hata nyumba ya mtoto kutoka ilikuwa imeosa, ilikuwa nyeusi ti. Na ilikuwa inatoa harufu. Ile inzi ya chonde ilichaa pale. Nilitembea mpaka nikafika kwa nyumba. Sikuona tamu ikimwagika. Na kuna kitu yenye nilikuwa nimechikinga nayo. Bwana alikuwa ameenda mahali penye inaitwa Nzoia. Nimekaa kwa hiyo boma, mtoto ametoka, nimemaliza mwezi. Mama yangu akakucha matanga, alikuwa wakati huo alikuwa chaaka dunia. Nimemaliza mwezi sijaona huyo bwana akikuja. Nimekaa. Nimekaa. Kumaliza mwezi ndio huyo bwana akakuja. Kukuja nilimtazama kutoka kwa mguu mpaka kwa kichwa. Tena nikamtazama, nilikuwa nimeenda kuchimba viazi. Mtu bwana yako. Nikamwambia, "Hii baskeli ulitoa wapi?" Akaniambia, "Hapana. Jua yenye nilikuleta kwa hii boma. Na ile uchungu yenye nilisikia nikisika shimo, nikichimba shimo, nikisika mtoto wangu, mtoto peke yangu kama mwenye sina bwana." Ilikuwa ingali inanihuma. Nikatamani nichukua hata maji nichemshe nimchome. Na nikasema maneno mengine unaangalianga tu na unawaachia Mungu. Nikaendelea tu. Sikuchoka na yeye. Na wala sikurudia kunini. Sikurudia kumuongelelea mabaya. Mimi nikaendelea kunyamaza. Nimenyamaza na yeye. 99 Mungu akanibariki na mtoto kufuata kwa ule marehemu. Kunibariki na mtoto. Nikafikiria huyu bwana atachange, atabadilisha tabia. Hakubadilisha tabia, aliendelea tu na hiyo tabia. Mtoto nimezaa. Akafikisha miaka 4.5. Nikashika mimba ni miezi, huyu alimaliza miezi 6, nikashika mimba nyingine. Nikachifungua mtoto. Akafika miaka 3.5. Hakaenda mahali kufanya kazi. Nilikuwa nimekaa kwa nyumba ya nyasi. Mvua inanyesha ndani. Waje nikuambie mvua inanyesha ndani, nimechukua matawi ya ndizi ndio nimekalia kwa ukuta. Nyumba haina miti hata yenye imeshikilia. Na Mungu alikuwa na mimi. Huyo bwana akaenda kufanya, kwa hiyo bwana alikuwa anafanya kazi. Akaipa mioko. Bila alipa hizo mioko akakuja naye. Nikamuuliza, mume wangu, hizi mioko umetoa wapi? Pole. Nikamuuliza, pole sana. Nikamuuliza, hizi mioko umetoa wapi? Akaniambia, mimi nimekuletea chakula upike tukule. Mimi nikamwambia, hizi mioko umeleta ndoka mimeja umetoa wapi? Akaniambia, mimi nimekuletea chakula upike tukule. Mimi nikapika hizo mioko tukakula. Baadaye mwenye mioko akaanza kuulizia. Kuna jirani alikuja kuniambia, kuna mwenye anauliza huko mioko. Inakaa na bwana yako ndiye aliuzika kwa hiyo mioko. Mimi nikasema, mimi siwezi kujua. Si niko na watoto wangu wawili. Nikilala njaa nalala nao. Ndio saa nyingine napika mrenda na kunywa nao na tunalala. Sasa ikafika mahali huyu mtoto anaendelea tu kukuroa. Kafika mahali bila alikula hiyo mioko. Huyu mtoto mkubwa akalemewa. Bwana anakuata marehemu.
akalemewa. Bila nilemewa na huyu bila nilemewa nikasema bane huyu mtoto ataniwaacha vile yule aliniwaacha. Na alikufia kwa tumbo mkunga ndiye alinisaidia ndio huyu mtoto akatoka. Mwenyewe nikachimba kaburi. Tena huyu mtoto anataka kuniwaacha bane. Aje. Wakampeleka hospitali. Kupeleka hospitali madaktari wanapima. Wakitoa vitu kwa tumbo ya mtoto inatoka vitu ya plaki. Wakitoa vitu kwa tumbo ya mtoto inatoka vitu ya plaki. Mimi nikaendelea tu hivyo nikakaa na mtoto kwa hospitali. Nikaangalia mtoto wangu nikajua atatoka huko kama ni mzima. Fika saa 4:30 usingizi kanipeleka kitoko. Nikaota mtoto wangu kwa kuchenesa ananifanyia hivi mkono. Fika mahali fika saa 5 ya usiku. Nikaambiwa, nikasikia kwa radio kama inatangaza mtoto wangu ameaga dunia. Radio inatangaza aje tena? Yaani radio nilifungua radio iniambie masaa ni saa ngapi? Saa 5 zinakuanga radio watu zinatangaza. Ikatangaza saa 5 vilisimama saa 5 kamili. Kwa kitoko nikaona nasikia watu wanasema tukate mwanya mtoto apitie ndani. Kwenda kuangalia nikakuta mtoto wangu ameaga dunia. Bila aliaga dunia nikakaa. Kule mama mwenye alitengeneza mioko bila alikuja kutazama huyu mtoto. Huyu mtoto alikuwa anatoa kwa mapua mioko? Anatoa kwa mdomo mioko? Au mioko zenye mzee aliiba? Eh, sitoka kwa mapua. Huyu mtoto alikuwa analia machozi. Huyu mtoto alikuwa analia amepanua mdomo na anaangalia macho. Yaani alikuwa anajaribu sijui alikuwa anataka anajaribu Mungu amrudishie uzima. Atamuke chambo. Sikuchua hapo. Na mzee pia alikula hizo miogo? Alikula na hiku mfuata. Sijui kama yeye alichitengeneza. Juu watu walisema hiyo vitu yote kufuata mimi. Juu mimi sio hiyo damu. Mimi ni damu ingine. Nikakaa tu. Wakati masisha huyu mtoto inatengenezwa. Huyu mwenye alikuwa amepaki. Huyu mwenye alikuwa amepaki. Hata kuongea hawezi. Hata kukula hawezi. Nimemulasa huko kwa nyumba nikijua tukimaliza kusika huyu hata huyo nitakuwa nikisika. Watu wa nyumbani walikuwa walitoka kwa matanga wakienda wakingoja tu wasikie huyu amekufa. Amekufa. Juu alikuwa serious. Nikakaa na huyu. Ikafika 2005. Huyu alikufa 2004. Huyu akakufa 2005. Sasa unaona huyu mwezi wa 5 karibia tu mwezi wa 5. Watu wamepanda mahindi, maharagwe inatoa mahua. Na huyu akakufa. Bila huyu mtoto mwingine alikufa nikapaki bure. Watu wakatisa waliniambia koroka uchi upatie huyu mtoto atapata nguvu. Nikawaambia kama mtoto wangu anaenda simu niambie. Nikawaambia mtoto ni mzito hata kukuinua nimeshindwa. Simu niambie kama mtoto wangu anaenda. Na huyu mtoto wangu nilikuwa nimempenda na nimempenda. Hao watu wakanjisa wakaenda. Ndio walienda mimi nikakoroka uji. Nikapepa uji nikaweka hapa nikapepa mtoto wangu kwa mkono. Ilifika saa 12 kamili. Kuangalia kwa sasa saa 12 kamili. Mtoto wangu aliniwaacha kama nampoeshe uji. Pole sana kupoteza mtoto. Yaani kifikiria mtoto wangu alikuwa anatoa mioko yenye papa yao aliipa. Mtoto anatoa mioko kwa mapua na mtomo. Na ananuka harufu yenye faina amefura kwa sanduku. Sanduku iko hapo. Lakini mtoto atafura toje hapo. Pole sana. Nikaendelea hivyo, si kuchoka kuishi na yeye. Ni mzee tu. Mimi sikuwa watamu ya kuwanyanya nje. Mimi nilikuwa mtu wa kutulia pamoja. Nikakaa na yeye. Kaka naye si kuchoka. Alikuwa ananifanyia vituko. Hii ni mlango ya nyumba anaenda choo kwa mlango hapo na anaenda kazi. Anaenda choo ananiwachia hapo. Sasa mimi nilikuwa natoanga juu marafiki watakuja kunitembelea wapate mafi kwa mlango. Nilichoka na yeye. Anaenda choo anaenda kazi. Kuna siku ndugu yangu alikuja kunitembelea. Akapata tu hiyo maneno. Nikamwambia ndugu yangu nimeongea na yeye mpaka nimechoka. Nimefika mwisho. Amkuwa na choo ama nini? Choo ilikuwa. Lakini hiyo hata pia nikaambiwa hata baba yake alikuwa hivyo. Mimi nikaendelea tu na yeye si kuchoka na yeye.
Kafika mahali kama nimesika hao watoto, nimembalisana na hao. Nikashika mimba, nikasaa kijana. Kusaa tuwe mtoto, nikamaliza mwezi, tumbe kaanza kuniuma. Tumbe meniuma muda mrefu. Tumbe meniuma, mtoto anahesabu nje mwezi. Chini kwa tumbo inahesabu mwezi. Mtoto anahesabu nje mwezi miezi mbili, chini kwa tumbo inahesabu miezi mbili. Chini. Jini. Nikakaa na hiyo chini kwa tumbo. Unajuaje ni jini? Nilikaa, ilikuwa inaniuma, nikienda osi, hakuna ugonjwa inaonekana. Na tumbo inaenda kukua, nikienda kwa mkunga, anashika tumbo, anasema huyu si mtoto. Inakaa wewe utupiwa chini kwa tumbo. Nikaendelea tu hivyo, na hiyo uchungu. Nikaendelea hivyo. Huyu bwana atashukuliki na mimi, hata mtoto akikonjeka. Kijana amenisumbua na ugonjwa, saa kidogo ni mgonjwa, saa kidogo ni mgonjwa. Yeye analeta wanawake kwa nyumba, akilala kwa kitanda, mimi nalala kwa hiyo kitanda na mtoto. Aje mtu ambie tena hapo. Alikuwa analeta wanawake kwa nyumba. Nikienda kanisani, yeye anapaki na sherehe ya kusherekea na wanawake kwa nyumba. Analeta wanawake, wanafanya mapenzi kwa nyumba. Mimi nikirudi nalala na mtoto wangu kwa hiyo kitanda. Hukuambia pastor hii maneno? Nilikuwa namuelekeza. Bwana akasema, pastor akaniambia, huu bwana yako, inakaa ni hii tamu ni tamu ya uko. Hata ukikuja na pastor sasa wanamuombea abadilike, wanamuombea abadilike. Nikaendelea tu tumbe kiniuma tu. Wewe yani mchana analala na wanawake kwa kitanda yenu, usiku unakuja unalala na mtoto hapo tu. Sasa kuna mzee mmoja aliniambia, umechoka kwenda hospitali na mtoto. Kila siku. Sasa ngine nilikuwa natoka kwa shamba. Niko na matope, nguo ni chafu, najikuta niko hospitali. Sasa ngine najikuta niko hospitali, fahamu imepotea. Nikifika hospitali watatumia mtoto nirudi nyumbani. Huyo mzee akaniambia hapana, utachoka ukienda enda hospitali. Kuna dawa nitafuta ya kienyeji, akaniambia kuna samaki yenye inaitwa shivambala. Nikanunua hiyo shivambala. Akatengeneza nayo mtoto akakuwa mzima. Huyo mtoto kufikisha miaka sita, na hiyo chini kafikisha miaka sita kwa tumbo yangu. Bili fikisha miaka sita, ikawa kuna pastor wetu, nilikuwa naomba mahali pa inaitwa Manyunya. Huyu pastor alikuwa anaitwa Benson Mulako, Omutiti. Ndiye alikuwa pastor wangu. Huyu pastor alisema, nyinyi watu wasima, mnatuma huyu mama anaenda kwa meko kupika. Na nyinyi mko tu hapa mwezi kuenda mnakataa. Alimtaka kusikia kwaye kiimba, mnataka kusikia injili. Huyu mama waje kuanzia leo, nahitaji uponyaji kwake. Bila huyo pastor alikuwa naomba, nikasikia nguvu ikaniishia. Bila nguvu iliniishia, nikakaa tu chini na nikasikia kutapika, nikatapika kitu nyekundu. Nikapata uponyaji. Hiyo jini ilitoka? Hiyo jini ikatoka na ikaendanga na nikapata uponyaji. Hiyo Sunday nilianza, sikuwa ninakunywa maji. Hiyo miaka sita sikuwa nakunywa chai. Sikuwa ninakula ugali. Sikuwa nakunywa maji, hata ndizi sikuwa ninakula. Nilikuwa tu ninakunywa uchi tena ipite kwa kichungi ya chai. Na wewe ni Mluya? Na mimi ni Mluya. Sasa ilifika mahali hata hiyo ugali, hiyo uchi ikaanza kunishinda. Before hiyo pasta niombea hiyo chini itoke. Nilikuwa nimemaliza siku nne. Kama sikuli chochote. Na usiku ninalia, usiku na mchana. Na ukinipata kwa shamba ya mtu nikiambia mtu mimi ni mgonjwa, hawezi kuamini. Hawezi kuamini. Ah, mimi nikaendelea hivyo. Nikichunga nusu ya kikombe. Itakunywa mpaka kesho. Juu hii tumbo haikuwa inataka hata chenga ya unga. Hii tumbo haikuwa inataka kitu ngumu. Watu wanakula hata kitheri, ninapenda kitheri. Watu wanakula mimi nawaangalia tu. Kuhusu tumbo. Bila nilipata uponyaji na hiyo chini katoka, nilikunywa kibuyu 5 liter. Hiyo maji ndio nilikuja kwa safari moja. Yaani mimi nilianza kukunywa, sikutoa kibuyu kwa mdomo. Niliweka tu kwa mdomo na nikakunywa, yaani ndio hiyo kiu iishe. Nikaendelea hivyo. Kaenda nyumbani. Nikaambia bwana yangu, sitaki maneno yote, sitaki mtu anikuse kwa hii mwili. Nataka nisikilize vile hii mwili yangu iko. Nikapata kweli nimepona. Huyo pastor ndiye alifanya nikapona. Pastor Benson Mulako Mutiti. Na ukiwa na hii jini kwa tumbo, mzee wako mlikuwa mnafanya tu mapenzi bado? Hiyo alikuwa ananitanikanga kila wakati. Chuzi ngewezeshewa.
nilikuwa nahisi uchungu. Wakati nafanya mapenzi nasikia uchungu. Nilikuwa nasikia uchungu. Hizo ni miaka ngapi? Zilikuwa miaka sita. Anakujali, anafanya tu mapenzi na wewe? Hakuwa ananijali. Sasa yeye alikuwa ananichapa na ndasimisha kufanya naye mapenzi. Sasa nikaendelea vile nilipona, nilipata mimba ya msichana. Nilipata mimba ya msichana, nikakaa na yeye. Sasa kitoko mimi ni mkonjwa. Kumbe ameleta mwanamke kwa hiyo kitanda na mimi sijui. Nilijikuta na kwa hospitali na masoli kama sina nguvu. Kama fahamu imepotea. Nikauliza daktari. Kama fahamu merudi. Nilijipataje kwa hiyo hospitali? Akaniuliza hapana. Wewe ukitoka huko ulifika tu hapa ukaanguka. Kuanguka na nikabebwa kama sina nguvu. Kuanguka na nikabebwa kama nimelemewa nguvu. Nikaendelea hivyo. Nikaambia madaktari hapana. Wacha nirudi nyumbani, siku yangu ikifika itakuja kujifungua. Bila siku ikifika sikuenda kwa hiyo hospitali. Ikawa hiyo mwili yangu imechazana na vitu mingi. Ikawa hiyo mwili yangu nimefungwa, siwezi kujifungua. Nikasalia nyumbani. Mke mwenza ule bibi ya shemeji yangu, nikamwambia wewe ndio utanizalisha. Akaniambia kwa nini? Sikumwambia bila nilikuwa nimefunuliwa kwake. Alikuwa amechukua nguo yangu, akajua vile ataenda, ameenda kutengua ndani. Ameenda kutengeneza huyo tu mmoja. Ndio nisifanye nini? Nisijifungue vizuri. Kujifungua nyumba ya mtoto ilikwama. Kujifungua niliteseka. Ilimaliza masaa matatu. Mtoto alitoka saa 11 jioni. Nikafika saa 4 usiku, saa 3 ndio nyumba ya mtoto ikatoka. Ile nyumba ya mtoto ilitoka. Mimi nikaendelea si kujali. Kalea mtoto wangu vizuri. Nifika mahali bwana ameniacha kama mtoto ako na miezi 8. Akaenda kazi Kitale. Bila alienda kazi Kitale, mimi nimekaa na watoto. Nafunga mtoto kwa mkongo, naenda nangolea watu nyasi. Kungoa nyasi hivyo, mtoto wangu anakuro. Mtoto anafikisha miaka 3. Mtu anakikata miti, naenda kuuliza jirani. Hii miti, tunaweza kungoa hii kisikiri. Angalau nichome maka, nipate vile watoto wangu atakula. Jirani akaniambia usijali. Utaenda kungoa, mwenye uchome maka, upate vile watoto wako watakula. Nilikuwa nafanya hivyo. Naamka mapema, saa 9 ama saa 8 ya usiku. Naenda kwa shamba ninalima. Ikifika saa 11 ama saa 12. Saa 11 naamka natoka kwa shamba, naendea watu maji, watu wa kupika pombe. Naendea maji, nikishaenda naenda kung'oa. Ikifika saa 12, tengeneza watoto wangu wanaenda shule, naenda kung'oa visikiri. Nikaendelea tu hivyo. Si kuchoka. Maisha inanisonga, lakini mimi najikaza vile watoto wanaweza kukula. Maisha inanisonga, najikaza vile naweza kupata pesa nirushie watoto kwa shule. Maisha imenikaza vile naweza kupata sabuni watoto kufulia manguo. Maisha inanikaza, imenikaza paka nipate kalamu ya watoto. Si kuchoka. Nikaendelea tu hivyo na hiyo maisha. Nikafika mahali huyu shemeji yangu akapigia ndugu yake simu, akamwambia huyu shemeji yangu sioni kama atafanya nini, sioni kama tutaelewana na yeye. Analeta wanaume kwa nyumba. Bila huyo bwana alikuja, mimi nikamuuliza, hii kitanda ukiangalia inaweza kutosha watu 4. Na hii nyumba bila iko, umeona vile mvua imenyesha, hata umeingia umepata matope. Hii nyumba nakuuliza, inaweza mwanaweza kuacha mtoto alale chini? Kurudi akaenda kwa ndugu yake, akakaa huko, akarudi saa 4 ya usiku. Hakuta mimi nimepika chakula, kumpea chakula, akaniambia siwezi kula chakula yenye wanaume wameleta kwa hii nyumba. Heri mimi nimekula kwa ndugu yangu, sitakula chakula yako mbaya. Ikaisha hivyo,
Akamaza siku mbili, ya tatu akarudi mahali pa yalikuwa anafanya kazi. Mm. Kaniwacha tu na hao watoto. Nikaendelea tu kuchapa kibarua yangu. Nikilipia kwa watoto school fees. Bila niruti ya mwisho, aliniambia, hey, Melisa wewe, sioni kama nitakaa na wewe. Nikamuuliza ni kwa nini. Hakaniambia, sioni kama nitakaa na wewe. Unaleta wanaume kwa nyumba. Nikamuuliza nyumba kama hii, inaweza kuleta wanaume, nilale na wanaume kwa kitanda na watoto wangu walale chini. Hii kitanda ndio nalala na watoto. Akauliza mtoto akamwambia hapana. Mama analanga na sisi kwa kitanda. Mama yangu mvue kinyasha anafunga hii tandarua yaweka fandi huko juu. Maji kienda kinyesha kwa hii tandarua anachota kimwaka nje. Hakuwezesha kutosheka. Aliniambia utanitambua mimi ni nani. Mimi nikamuuliza. Mimi niko na Mungu wangu na wewe uko na Mungu wako. Hata yeye unaniambia ati ipanga inanishikia hii. Hii panga iwezi kunikata. Hii panga itakata wewe. Ukitani itakata mimi, itakata wewe. Nikanyamaza tu. Bila nitoka tu kwa ndugu yake, saa tano ya usiku, kanikuta nimelala, nimetengenezea watoto mahali, nimekunja tandarua nimewatandikia chini, wamelala. Kanikuta niko kwa kitanda. Akaniambia hii mwili yako ya siri, nataka niangalia ni wanaume wangapi wenye wameingia kwa huko ndani. Nikamuuliza, ni mwanaume mkani mwenye mimi na shehe na yeye. Mimi sioni mwanaume mwenye anaingia kwa hii nyumba wala sioni mwanaume mwenye anatembea na yeye. Nimeona kuna mwanaume nimeambiwa. Nikamuuliza nani amekwambia huyo? Akaenda huko tu hata kwa majirani kuuliza, majirani wanamwambia tu maneno yenye anasema hii. Yeye hatua yenye alichukua hizo vitole mbili. Zake. Akaingiza ndani ya mwili yangu ya siri. Pole sana. Pole sana. Ni uchungu. Bila lingisa, kitu niliona nikienda kukojoa, kuna vitu zilikuwa zinatoka kama nyama. Nilihusu uchungu miezi tatu. Ilifika mahali paka nikasema, mtu mwenye anaitwa mwanaume simtaki kwa mwili yangu. Mtu mwenye anaitwa mwanaume simtaki aniongeleshe. Hata wasahii. Mahali penye nimefikia hapa. Sitaki mwanaume. Juu nikikumbuka ile uchungu nilisikia. Mpaka saa hii nafikanga mahali paka ile uchungu inarudi. Alikungisha mkono yote. Aliingiza vitole vile zimekaa hivi. Izote hizi vidole nne zake. Aliingiza na kaanza kuchimbua huko ndani. Hey. Nilihisi uchungu. Nilikaa na yeye, nilioleka kwake 97. Lakini haya mafi alinifanyia mpaka dakika ya mwisho nilitoka kwake ndo nikasimamisha kuona haya mafi. Mafi. Anakunya kwa mlango alafu anatoka. Anakunya kwa mlango alafu anatoka. Baka ilichoka nikaenda kwa Likuruni, kaambia Likuruni mimi nimechoka. Likuruni assistant chief. Ni mzee wa mtaa. Nikamwambia mimi nimechoka. Sasa wakaniambia ukipata tu ile mbichi, ukuje uniambie. Bia nilipata ameenda choo na kachukua chembe akaenda kwa shamba hiyo siku akutoka. Na nikamwambia. Wakakuja akaniambia enda nyumbani. Sukari nilikuwa nimemwomba pesa amenipa niende nunue sukari, mimi nikakuja tu na sukari. Yakajua ninatoka kwa duka. Na alikuwa amekunia tu kwa nyumba. Alikuwa amekunia mlango ndio hii, amekunia kama hapo kwa miti. Na hii ni mlango. Sasa hao wakaniambia ukipata kama ni mbichi kuja utuambie. Mimi nikaenda nikawaambia. Au mzee wa mtaa kuja kuangalia na alikuwa na watu wake wa nyumba 10. Kuangalia ukapata tu ni mbichi, wakamuita. Kumuita hawa mama wenye wanatembea anga wakiangalia wale watu wenye wana wacho washikwe. Wakamwambia tumsamee. Wakasema tumsamee. Walikuwa wanataka kumpatia pepo kwa mkono. Haende nayo. Kwa assistant chief. Alafu kisha haenda nayo unanundua mkate. Hii mkate yenye si slice hii. Unapewa na sote na unaanza kulia hapo. Umeshikilia mafi. Unakula.
Wako mwanae huruma. Hakuacha hiyo tabia. Bako wakati ameenda kitali. Alikuwa tuna yote. Hata akitoka kitali. Si eti amkuwa na choo. Choo ilikuwa. Kuna jirani nilimlilia hii machozi yangu paka kanichimbia choo. Jumi nilikuwa naenda kwa ya jirani. Kama nimechoka. Nikasema huyu mtu atakikuja. Hapate choo. Lakini hiyo unyama yenye alinifanyia. Acha. Nilisikia uchungu. Baki nafikanga mahali na hisi uchungu. Inafikanga mahali nasema hata kama bwana maneno ya bwana sitaki. Inafika mahali paka ninashipa. Hii unyama yenye alinifanyia. Makuu. Sikuona hata mama yangu akuniambia kunifanywa kunyama fulani. Hata madada zangu akuniambia hivyo. Fika mahali. Nimetoka nimekaa kaku kwa marafiki. Nikapata mume akasema nitaka kunioa. Kuhusu tabia yake kupilifu vile alikuwa anapilifu. Nikasema huyu hata siku maliza na yeye hata wiki. Nikasema huyu hata siwezi kaa na yeye. Tabia yake ni mbaya. Ilifika mahali nataka wewe utafute chakula yeye atafute chakula. Ilifika mahali yani kutembea tembea tu. Nikasema hata huyu sijamaliza na yeye wiki. Wanya nirudi kwa ile maisha nilikuwa nayo. Nikakaa na mama mwingine kidogo. Nikarudi nyumbani. Ndio nirudi kwetu. Nduku yangu. Niko sananga na yeye. Asiye ati mimi nilikuwa na makosa. Mama yangu alikuwa mkonjwa. Ndio mama yangu alianza kukonjeka. Kafika mahali nikaenda kutembelea mama vile nilitoka kwako sina chochote. Hadi niambia umekuja kutembelea mama yako. Uko na chakula ya mtoto. Mimi nikamuuliza, nikamwambia hata sikuja kukaa. Yeye akaniambia kuna chakula ya mtoto. Hii chakula imetosha familia yangu na mimi. Haichatosha wewe na hii familia yako. Akaniambia hivyo. Mimi nikaendelea tu kutulia. Kesho yake huyo bwana mwenye alinifanyanga maneno mbaya huyu. Bwana alikuwa mwizi. Bwana alikuwa anaipa hata mandizi. Mwenye alikuwa anaifa hata makuku. Yaani mpaka mtoto akakufa. Watoto wakakufa kama wamekula mioko. Nikaendelea hivyo. Nikahisi na uchungu. Nikashikwa na uchungu nikaanza kukumbuka. Wale nyumbani ndugu yangu akaniambia sukae tu tukae kwa hii boma tuishi. Ninamsaidia kazi siendi kwa boma yoyote. Lakini ndugu yangu ilifika mahali tena sina mtoto yoyote mwenye nimeenda naye kwa hiyo boma. Huyu bwana alinyang'anya watoto. Ananiambia mimi ni msiko. Ilienda kwa kaburi ya mama yangu nikaanza kulia. Pole sana. Ilikuwa uchungu. Na ilikuwa usiku. Amevuka umbwa kali lakini hiyo umbwa haikuniuma. Niliambia mama yangu hata wewe ungekufa, ungebaki. Haungekufa. Ungebaki mimi nikufe. Nilihangaika. Yeah. Mtoto wangu akanipigia simu. Kuna kazi iko mahali. Nikamwambia ni wapi? Akaniambia kuna kazi iko mahali. Nikatoka kwa hiyo boma. Nikakuja hapa Nairobi. Bila nilishuka huyo mtu wa kazi. Akanipigia nikamwangalia akanipigia simu. Nikamwambia sasa nimeshuka. Sasa nitembeaje? Akaniambia unaweza kupanda gari ninakuja Kiambu. Mimi nikamwambia wacha nitafute juu nimeshafika. Wacha nione kama nitapata mtu akunipeleka. Akaniambia ukishuka tu hapo usitoke. Naweza kutumia mtu. Nilingoja. Kuna mtu alijitokeza na alikuwa mwizi. Nishukuru Mungu huyu mwizi akuniipia. Huyu mwizi akunifanyia mabaya. Huyu mwizi akunitendea jambo lingine mbaya. Alinielekeza mahali penye nilipanda gari ya kunifikisha. Huyu mama alikuwa anakaa mahali penye inaitwa Hangata. Kufika huko nikakuta huyu mama kuna watoto watano. Hao watoto watano mwingine ni mdogo aende shule. Huyu mwenye nilikuwa namlelea ni mchanga achamaliza hata wiki mbili. Sasa akaniambia utawezana na kazi yangu kweli? Nikamuuliza ni pesa ngapi? Nyumba ilikuwa room 5.
ikawa nyumba ni kubwa, ikawa watoto kuna wale unavalisha, kuna wale unalisha. Sasa ikawa kazi ni mingi, nikamwambia pesa yako ni hiyo 3000 ni kitoko. Akaniambia kama umekupali hiyo pesa ufanye kazi. Nikamwambia mimi sitafauli kazi yako. Kaniambia sasa kama sio hivyo tafuta watu wako. Nikaongea na ndugu yangu mwenyako nyumbani, akanitangaza atanitumia pesa. Hapo ni Jumamosi. Friday amenitangaza atanitumia pesa, Jumamosi amenitangaza atanitumia pesa. Fika Jumapili nikaongea na tata yangu. Kuongea na tata yangu akawa hapa Nairobi. Huyu mama akanipea pesa ya kunifikisha town. Kushuka tifu kwa gari, nikajaribu kutafuta dada yangu sikumpata. Nikajaribu ndugu yangu wa nyumbani, ananiambia tu nampigia tata yako simu akuja kuchukue. Nikajaribu sikumpata. Nilijaribu sikumpata. Paka credit ikaisha, nikakopa ingine ya 50. Nikajaribu simpati. Fika mahali, usiku imefika, sina mtu yangu. Ndugu yangu mwenye kwa hapa Nairobi, sijui namba yake na sijui mahali penye anaishi. Huyu ndugu yangu niliendelea kukaa naye, niliendelea kumtafuta si kumpata. Hapo nilikuwa nalala kwa kipanda yenye watu wanaweka nyanya. Nimekaa hapo siku 3, siku ya 4 Hoji mani akaniambia utakaa tu hapa, sina cha nia mbaya na wewe. Mimi nikaendelea tu kukaa kwa hiyo kipanda. Nikaendelea kukaa kwa hiyo kipanda. Nikaendelea kukaa kwa hiyo kipanda. Nikishuka kwa gari. Gari ilienda na manguo zangu zenye nilikuwa nazo. Hata si nguo kwa manguo mzuri. Topu yenye nilikuwa nayo ni ile yani chafu vile nimekaa hapo mvua inanyesha. Ni chafu. So nilikaa kwa hiyo kibanda. Nilikuwa nakaa tu hapo. Mchana natembea tembea yako lakini sikuwa na chakula kukula, nimekaa tu hapo. Hata sister yako akupigii simu. Anipigii simu. Sasa kuna pastor mwingine alikuja kuambia mama mwenye alikuwa amfanyia operation. Huyu mama bila dienda kumwambia, akaniona huyu mama akamwambia sungango yako na huyu mama. Kama unaweza kumsaidia umsaidie. Waje ni shukuru huyu pastor anaitwa Winifred Alisiona. Yeye ndiye alikaa kama mama yangu. Yeye ndiye alikaa kama baba yangu. Ndiye alinirokota. Sasa hii nimeishi na yeye sikuwa hivi. Nilikuwa na crocs yenye ilikuwa imeraruka. Nilikuwa na viatu, nilikuwa na viatu yoyote. Sikuwa na nguo nzuri ndio amefanya nimefikia mahali mimi niko. Nimebariki sana. Nimehangaika. Huyu pastor ako na kanisa yake. Chini ninaongea tu hapa. Nilimwambia Mungu akinifungua njia, apitie kwa watangazaji, kwa kila mtu. Mahali penye amekaa anapikwa vita. Akienda kufungua kanisa anapata mtu amemwaka damu. Akienda kufungua kanisa anapata matawa. Ai. Lakini sasa umejikaza mpaka saa hizi umefika kwa hii show, si ndio? Mungu akubariki sana. Nimejikaza nimefika hapa. Nimejikaza nimefika hapa. Jana ndo nimekutana na ndugu yangu. Nikienda kwake amenia ako na watoto 7. Hawa watoto mwingine amepata mimba, alikuwa form 2. Sasa huyo ni ndugu yako. Ningeomba tusimuongelee kwanza, tuangalie tu wewe. Si ndio? Sasa wewe saa hizi unakaa kwa Pastor Winfred Alusiola, ndiye amekuweka paka umefikia hapa. Lakini story yako wewe mwenyewe ni ya kutia nguvu, inaonesha watu ya kwamba we still have hope. Unajua hope bado ni kuna tumaini, si ndio? Mungu anakupenda sana. Umepitia hao majini, kurogwa, paka mzee wako mwenyewe anakuingisha mkono huko chini, lakini unajikakamua kama mwanamke, unapigana, hata unaitiwa kazi inaguama, but bado Mungu anakurokota, si ndio? Story yako ni ya kupea watu matumaini sana. So saa hizi najua hata pastor pengine ame mzigo inakuwa mzito. Mtu angetaka pengine akupate kwa usaidizi, si ndio? Muongea kama ni kazi, atakupata kwa nambari gani ya simu? Namba za kujika kwa kichwa niliandika hapa. Au uliandika ni ya Safaricom? 07 isome mwenyewe. Uwezi soma. 0798 watazamaji, 0798 42 02 24. Majina ni
Melisa Adhiambo. Melisa Adhiambo. Mungu akubariki sana, uendelee kujitia nguvu na ujikakamue, si ndio? Wanawake unalazima upigane, lazima tuishi. Mungu anakupenda sana. To my esteemed viewer, thank you so much for keeping it locked up to this time. It has been your host Bob Shakwila on Bob Shakwila Show. Bye bye. God bless you.